Chipsi ni chakula kinachopendwa na wengi, wengine huziita French fries. Lakini nchini Tanzania, chipsi huchanganywa na mayai kutengeneza kile kinachojulikana maarufu kama zege. Sasa wataalamu wa afya wanaonya juu ya kuongezeka kwa magonjwa yasiyo ya kuambukiza yanayotokana na kula mlo huo kupita kiasi. Frank Mavura ametuandalia taarifa ifuatayo. Ni chipsi mayai au kwa jina maarufu zege, likiwa ni jina linalotokana na dhana nzima ya ujenzi ambapo huashiria ule uchanganyaji wa zege kupitia simenti, mchanga na kokoto. Hivyo mayai huwa ndio simenti. Vipande vya viazi vilivyokatwa huwa ndio kokoto na mafuta pamoja na chumvi hukamilisha chakula hiki kinachoandaliwa kwa muda mchache sana, usiozidi dakika 10. Haya mafuta tunayotumia tutumii kiwango kikubwa. Ni mfano wa hii frampeni, naweza nikachukua hiki ninachoshikia hiki nikakichovya kidogo kwenye mafuta ili mradi frampeni iwe na nini, iwe na mafuta mayai yashike chini. Mjango hapo mwanangu umenikosha. Kulingana na shirika la afya ulimwenguni, 74% ya vifo kote ulimwenguni vinatokana na magonjwa yasiyo ya kuambukiza. Sababu kuu za hatari ni pamoja na tumbaku, kutofanya mazoezi ya mwili, pombe na lishe isiyofaa. Chakula mwiki kwa faster. Faster manake unajua kama mimi hapa ambao sijaoa kukaa tena na masufuria anza kupika kwa mtihani. Mimi mlango unaona jinsi ulivyo. Watu wakiniona wajua labda mimi napenda kula. Hapana, sisi ndio asili yetu. Babangu ni mnene, mamangu ni mnene. Mazao yako ni mafuta mengi sana natumia. Baadaye itakuja kuniasili. Lakini sasa mwisho wa siku mambo ya Mwenyezi Mungu bwana. Napenda kutumia zege kwa sababu linanihamasisha kwenye kula. Pia zege yani nalipenda kwa sababu ya ladha yake na testi yake na viungo vyake vinakuwa ni vizuri. Nikikosa kula zege najihisi vibaya sana. Kwa sababu kitu nakipenda. Licha ya chakula hiki kupendwa na wengi, kimezua mjadala kwa wataalamu wa chakula kutokana na uandaaji wake. Kwa anayekula chipsi mayai, anaweza akawa hapati mlo kamili. Kwa hiyo ina maana kuna baadhi ya virutubishi, vikiwemo vitamini na madini, anaweza asivipate kutoka kwenye chipsi mayai. Na pia anakuwa anaingiza kiasi kikubwa cha mafuta mwilini. Na hii kolesterol mara nyingi ina tabia ya kujilimbikiza kwenye mishipa ya damu. Ina maana inaweza kuwa na uhusiano mkubwa sana na mtu kupungukiwa nguvu za kiume. Mwisho wa siku chakula ni chaguo ambalo mtu binafsi hulifanya. Japo wataalamu wanasisitiza kufanya machaguo yaliyo sahihi, kwani hiyo ni afya yako. Karibu sana. Frank Mavura, BBC, Dar es Salaam, Tanzania.